بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika قول ذا شيخ شعراوي رحمة الله عليه، leo anatufundisha jambo muhimu sana. anasema الذي أخرجك من بين الصلب والترائب قادر أن يخرجك من بين الكرب والمصائب، فقط قل يا رب. شيخ شعراوي الله يرحمه نسيمه، الذي أخرجك من بين الصلب والترائب قادر أن يخرجك من بين الكرب والمصائب، فقط قل يا رب. لما من النهاية، الذي أخرجك، yule ambaye aliyekutoa, min baini sulbi wa taraib, kama ilivyokuja katika surati Tariq, falyandhur linsanu mimma khuliq, ajitizame binadamu kaumbwa na nini. Khuliqa min main dafiq, ameumbwa kutokana na maji ya chupayo. Haya main dafiq yakhruju, yanatoka yatokayo min baini sulbi wa taraib, na sulbi baina mifupa ya mgongo, wa taraib na mbavu, mifupa ya mbavu. Haya maji ya sulbi rajulin wa taraibu mraa, uti wa mgongo, mifupa ya mgongo ya mwanamme, na maji yanatoka katika mifupa ya mbavu huku ni maji ya mwanamke, kama ilivyoeleziwa na maulama kuhusu aya hii. Kwa hivyo alladhi akhrajaka min baini sulbi wa taraib, na kuna maana nyingine. Moja katika madaktari katika kitabu chake Rahiq Makhtum anasema kwamba hii maana pia haipingi maana ukisema yakhruju min baini sulbi wa taraib, maana huyu mtu binadamu anatoka baina mifupa ya nini, mifupa ya mbavu na mwisho uti wa mgongo. Na ukimtizama mtoto namna akavyo katika tumbo la mamake anapokuwa kabla ya kuzaliwa mtoto, kwamba utaona kwamba kichwa kiko karibu na mifupa ya chini kabisa ya mgongo, na miguu iko karibu na mifupa ya mbavu. Ukichukua anatomy ya mtoto katika tumbo la mamake, basi utaona ile position, location ya mtoto katika tumbo, anakuwa bidhabti katokeza nje sehemu ya tumbo zaidi katika sehemu ya miguu, katika mifupa ya mbavu, na sehemu ya kichwa iko sehemu ya nyuma karibu na mifupa ya nini, ya mgongo. Kwa hivyo hata ile position yake anatoka kutokana na hii position ndani ya tumbo la mamake, yakhruju baina sulbi wa taraib. Maana hii ingawaje maana ilikuwa madhubuti zaidi ni kwamba anatoka baina sulbi ma'u rajulin, maji ya mwanamme, wataraib ma'u mraa, kama ilivyokuja katika sharh. Na hivi sahihi kielimu, na hivi pia ni sahihi, yuhtamal an yakuna maana kila unachofikiria ibathi iwe maana sahihi, baina sulbi wa taraib. Kwa hivyo alladhi akhrajaka min baina sulbi wa taraib, huyo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyekutoa katika baina sulbi wa taraib, basi ujue hilo kubwa zaidi kuliko hilo jingine. Huwa qadirun, pia anaweza an yukhrijaka, akakuondoa akakutoa, min baini alkarb walmasaib. Alkarb distress, shida, dhiki, tabu, masaib mbalimbali, matatizo, mazonge, maana zote takriban zinakurubiana. Atakutoa katika matatizo yote, akutie katika raha, atakuondoshia shida zako, akupe afueni, akupe nini, raha. Anaweza mweza kila kitu, bas faqat qul ya rab. Na kauli hii Shaarawi amekuwa akitumia sana, qul, sema ya rab. Maana hii ni ya rab, hii maana kubwa sana, ya rab, ewe Mola. Yaani hii rububia, sifa ya Mola ya ulezi, ni mlezi na mlezi wako, mamako, babako, anakupa kila unachokihitajia. Utakwenda kwa nani ila kwa mlezi wako? Baba nataka hichi, mama nataka hichi. Kwa hiyo matatizo yako yote anayondoa baba na mama, ya kidunia tamani, ambayo anaweza kuyafanya wazee wawili, anaweza kuwafanya wazee wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu unaposema ya Rab, ile peke yake ni dua, na kilichokuwa moyoni
Mwenyezi Mungu anajua nini unataka. Unapomwita unamwita nini? Ud'uni astajib lakum, hivi ndivyo walivyosema, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo unapomwomba, basi sema ya rab, bimaana omba dua yote unataka, shida zako zote. Amma yujibu lmudtara idha daahu, nani mwingine anayemjibu yule mwenye shida, mudtar, idha daahu, pale anapomwomba? Faqul, faqad qul ya rab, wasema ya rab, ili Mwenyezi Mungu akuondoshee. Yaani rudi kwa Mola wako, omba upendavyo kuomba, basi mtii, tekeleza maamrisho yake, utizame atakupa au hakupi, atakunusuru, atakuondoshea shida, walau baada hin, hata ikiwa baada ya muda. Mwenyezi Mungu anajua wakati gani akuondoshea, wakati gani akupe matatizo, ili umtaje, umdhukuru, urudi kwake, unyenyekee, ujue kwamba yeye ni mweza wa kila kitu. Izidi imani yako inshallah.